Bwana mambo ni vipi? Unaambiwa Alikiba ndio msanii pekee ambaye ameweza kuzichanganya media zote bongo ndani ya ngoma moja tu. Hii ngoma ni Alikiba ambaye amefanya na Tommy Flavor. Na hii ngoma inaitwa Huku. Huku ilikuwa ni ilitoka kwanza official audio then ikaja official video lyrics. Katika lyrics video tumeona ambao hii ngoma hakuwepo ndani ya Alikiba wala Tommy Flavor. Alikuwepo mtu mmoja ambaye anafahamika kama Nyoli Piano au huyu tushazoea kumuita Traffic Mula. Huyu Traffic Mula katika ngoma anaonyesha kiingia media tofauti tofauti ila akiwa katika mfumo wa kudance. Tukumbuke humo ndani tumeona media kama EATV, tumeona media kama Clouds TV na vile vile tumeona media ambayo kama Wasafi ambao mtangazaji wake Lil Omi ameonekana akicheza hii ngoma. Na hii ndani maudhui yake utaona tofauti tofauti ambayo inaanza Nyoli Piano akiwa anamfuata Meena Ali. Hadi Meena Ali anaingia basi katika kituo cha Clouds TV na vile vile Nyoli Piano anaonekana akiingia katika media nyingine ambayo EATV huko akiwa anacheza ngoma. Na humu ndani ya hii ngoma hii ni kama lyrics video and dance video. Tumeona madansa tofauti tofauti na mbalimbali. Humu tumemwona Babu Jini ambaye ametrend sana kupitia mtandao wa TikTok akiwa kama dansa. Na tena undani tumemuona yule lefty ambaye wengi tulimzoea kukukata viuno basi katika hii ngoma naye ameonekana. Hii ni moja kati ya dance video kali sana na hadi sasa hivi nakwambia imeshika nafasi namba 2 on trending. Tukumbuka tu hii si official video but hii ni official lyrics video na hii ni jiwe kutoka kwa mtu mzima Alikiba. Vipi unaonaje Alikiba jinsi alivyotisha ndani ya hii ngoma? Basi ni kwa upande wa comment. Ila usisahau kiingia Instagram tu pale andika Cruise Masoli na usisahau kuandika na TV. Kazi yako ni kulike, kushare na kusubscribe. Usisahau kutufollow bwana. Ila ukifika YouTube andika Nana TV, angusha subscribe yako. Na mimi naitwa Cruise Masoli. Ngoja tuendelee kula ngoma ya huku Alikiba featuring Tommy Flavor.